Hivyo basi ni wasogeze tena kwa miguu miwili mbele ya kichinio, na mtapata huu mwongozo kutoka kwa baba huyo mwenye suti jeusi. And you will follow the leadership of the project. He's gonna show you better. Niombe tu wala asi walio shinikiza bibi harusi na bwana harusi waweze kuwaelekeza ni namna gani ya kuchinja hiyo keki. So they help you to how to cut the cake. Karibuni sana na mwalimu wenu. Welcome. Jamani, kipindi hiyo keki inakatwa, naomba ukumbi mzima upige makofi na vigelegele. As the cake will be cut, so we ask you to give a hand of applause for the honor of this celebration, honoring the celebration. Basi niseme Mr. Godfrey na dada Furaha, mko tayari? Are you ready? And then we're gonna give a hand of applause. Naombeni mfanye ishara ya kisu kimoja kukata kisu kimoja. To show a sign of something. Na mikono yenu iende kwa pamoja na ifanye kazi moja. Kwa ishara ya kuonyesha watu kwamba kila mtu kifanye kwa umoja. Na maisha yenu mejikabidhi wenyewe mbele ya watu. Life you show before people is gonna be the same. Tutakwenda kusema moja. And we are going to count one. Mbili. Two. Hiyo ni ishara ya maisha yenu mtakapoyaendesha. Okay, the sign of your life. Na ni namna gani mtakapotusaidia sisi ambao tunapendaga sana vitu vya mbele. You will help us. Na kuonesha ndugu zenu upendo. And show your brethren your love. Na kile ambacho tumekikusudia kwa ajili ya maisha yenu. All that you have as a plan for your life. Hivyo basi. And then mimi sema tuko kwa utaratibu. Let me say just for the keki hiyo tutajielekeza nayo kwa upande wa familia ya bibi harusi. This cake you will take it to the bride family. Asante kwa utaratibu kutoka kwenye ofisi ya the correct service. Hapa ndipo tunapokwenda kujua unafiki wa bwana Godfrey na mke wake kwa siku hii ya leo. Go see the selfish of a brother Godfrey today. Basi naombeni mgeuke taratibu na mwashuhudishie wanadungu, wanajamii, marafiki zenu, baba na mama kwa upande wa mume na mke. Now you're gonna show everybody how you will feed each other. And this is brother Godfrey and sister Furaha. Jamani, hatua ya kwanza ni kulishana. The first step is to Godfrey make ready a feast of cake in order to feed your wife. Na wapiga picha na wale wambea pia ni picha kukosi. Ili kuwende sawa. Kuwende wana kwenye play. Kwa ni makofi. Makofi. Asante. Wambea simbeona eh. Wambea mbeona eh. Aya saa. Mama na wewe andaa keki. Now we're bright. Ipeleke taratibu kwa Mr. Godfrey hivyo. Ah, wewe bwana wewe. Asante. Asante sana. Bora tukuongeze. Tukuongeze kepo. Inatosha. Mama na yeye wanataka kuongeze. Right. Inatosha. Asante sana. Basi niseme tu kwa jamani makofi kwao. Give them a applause. Makofi tena jamani.
Hivi ni ishara moja ya upendo katika maisha yetu ya ndoa. Kama hujawahi kufunga ndoa usianguke na usikurupuke. Ni zoezi kubwa sana. Nilikuwa nikiongea na God prayer nasema naishi kama nitadondoka mimi. Nikamwambia I spoke to God prayer and I said, I'm so like, no. Basi tunajielekeza kwa upande, tutaanzia kwa upande wa, hebu nishauriane na MC hapo. Basi niseme tu kwamba kwa ajili ya ushauri, Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Jerusalema ikayalami ilondoloze uhambe nami zungangishilana. Dao yame alikolana, buso wame aukolana. Ilondoloze zuhambe nami. Dao yame alikolana, buso wame aukolana. Ilondoloze aikolana buso wame aukolana. Ilondoloze zuhambe nami. Dao yame aikolana buso wame aukolana. Ilondoloze Vila.
Basi kipindi hicho cha keki kinaendelea. Niombe vijana wangu kutoka kundi la Alex Sound. Sifia, wasi mwepesi wasi Kumbo lako la ajabu umejazwa kima Akika uo umejaliwa Una malezi bora kama shule umepatia Ondoa shaka we mwana Timba nimenasa kwa mtego Mungu kakupendelea kwa ilo shepudia Minapenda gisi uo unavonichekea Unalo mwanya ido Tako lipsi mate na mezea Nimeokota dodo umwembe wawani Let me sing it for you, kolo kolo Unaga skendo mbaya mbaya Wana wakijiji wena pombe panya paka Yasa yasa sita Supu minapewa penzi akila pepea Wendo mupa kumalikia Kimbo lipo wazi nyenyekea Tamo pele mende ni kande Andaze tungo mazao pembe mame Nisi ahele manga ini nabu onda ewe Wengine mote pumba sina muda na kinda Bado wana mapepo Ikonda ya weta mina sona Wenda ya mwengine sijaona Mahakamba leo Mahakamba leo Dope msona Mzidi vito mauyo Mahakamba Wengine wote pumba sina muda na kinda Bado wana mapepo Ikonda ya weta mina sona Wenda ya mwengine sijaona Mahakamba leo Mahakamba leo Dope msona Mzidi vito mauyo Mahakamba Hele manga ini nabu onda ewe Wengine wote pumba sina muda na kinda Bado wana mapepo wao Mame Se ahele manga ini nabu onda ewe Wengine wote pumba sina muda na kinda Bado wana mapepo Ikonda ya weta mina sona Wenda ya mwengine sijaona Mahakamba leo Mahakamba leo Dope msona Mzidi vito mauyo Mahakamba
oye. Are you tired or what? This young man is our young man. And all gift they give is just from Emo Yambo. So Wabondo, they saw it's not enough yet. Then we still have a few money that left on our pocket. And we decided to let him stay with it. Because it's the guy that worked for us much. He helped the new refugees. He helped them without time. People, our people can have cases in the courts. He's the one who's in charge to help. He helped us much. As we know, God will help him in heaven, and us will do our best to help. And Emo Yamfondo, we prepare an envelope. This envelope is included 800. We just want a brother to buy just bread for his new life story. He is now in the first class. In the kindergarten. My brother, just be patient. Please be a patient man. To marry is a very good day. But it requires patience. Please, thank you, God bless you. You are from our